waliengua wagombea vyama vyote vya upinzani, wakabaki wagombea wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Uhuni ule ule unaelekea kurejeshwa tena mwaka huu. Haki ya Mungu nawaambia, haki ya Mungu nasema, bora watuue, bora watufunge. Sawa sawa, wangapi wanakubali tuendelee kukubali uhuni wa kuanguliwa wapinzani? Wanyoshe kidole juu. Wangapi wanasema ni lazima tutoke na kauli na matendo makali ya kurejesha heshima ya Mtanzania? Tunyosha vidole juu. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, taarifa za ziara atatizoa mgombea urais mwenyewe. Itoshe kusema katika hatua hii, sisi kama chama, pamoja na maumivu makubwa tuliyopitia kwa miaka mitano, tuliandaa wagombea ubunge katika majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani. Tuliandaa madiwani katika kata 3,958 zinazounda Tanganyika, hali kadhalika upande wa visiwani. Lakini kinachoendelea, kwa namna ambavyo watumishi wa serikali maeneo mengine wakishirikiana na jeshi la polisi wanaondoa wagombea wa vyama vya upinzani hususan Chadema na kuacha Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa, hii sio demokrasia, huu si uchaguzi, ni uhuni, na sisi hatuwezi kukubali kushiriki uhuni, lakini hatutajitoa hadi kieleweke. Sawa sawa jamani. Kama serikali inapenda amani ya nchi, tunamwambia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, amani ya nchi iko kwenye mikono yake. Tunamwambia Rais Magufuli, haya yanayofanyika kwenye serikali yake anayajua na ameyabariki. Kama CCM inajiamini, iruhusu wagombea wetu wote warejeshwe kwenye nafasi zao, tukutane kwenye sanduku la kupiga kura. CCM leo wanajua hawachaguliki tena, hawana ushawishi tena. Wanatambua kwamba tukiruhusu uchaguzi ufanyike, Watanzania wameichoka CCM, Watanzania wamemchoka Magufuli, tunalazimishiwa uongozi ambao hauna mapenzi na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu zangu, hatuwezi kukubali hali hiyo ikaendelea. Leo asubuhi nimekuwa na mazungumzo na viongozi wa chama cha ACT kule Zanzibar, ambako tunajua chama kinachoongoza upinzani kule ni chama cha ACT chini ya kiongozi wao kule, mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Zanzibar, katika majimbo 50 ya ugombeaji ubunge Zanzibar, hadi tunapozungumza mahali hapa wameshaangua wagombea ubunge zaidi ya 40. Hapo kuna chaguzi, kuna uhuni? Kuna uchaguzi, kuna uhuni? Kama Zanzibar yenye wagombea 50 mpaka dakika hii mmeshaangua wagombea 42, wamebaki wagombea 8. Na sisi tuseme eti kwa sababu wameanguliwa na chama kingine sisi tunaendelea, tuna shida? Tunasema safari hii kwenye uchaguzi huu hatujitoi. Kama ni noma na itakuwa noma, tupatane. Kama ni jela, tutalala jela. People, sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam,
leo. Maalim Sheikh ametoa kauli nzito Zanzibar leo. Na hapo Mbagala leo tumesema tubadilisha ratiba yetu ya uchaguzi. Tutoe na sisi tamko ambalo nitamwachia makamu mwenyekiti wa chama ambaye ndio mgombea wetu wa urais wetu, Mheshimiwa Lissu atatoa kauli kuhusu chama, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchafu unaoendelea. Na yeye ni mwanasheria. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba katika hatua ya sasa niwaleke kwenu Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye ni mgombea mwenza. Naomba msogee mbele waheshimiwa viongozi. Katikati. Sasa baada ya kwenda kuzungumza TBC walikuwa narusha matangazo haya, wamesha funga matangazo.